Bado tukisalia masuala ya kufungamana na siasa, ni kwamba viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wametoa wito kwa serikali za kaunti na maafisa utumishi wa umma kukoma kuingilia shughuli za tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC katika maandalizi yake ya uchaguzi mkuu ujao. Na wakiongozwa na Moses Wetangula wa chama cha Ford Kenya, viongozi hao waliongea wakati wa ziara katika maeneo ya Mathira, Mukurweini na Kieni, kaunti ya Nyeri, ambako walizindua miradi kadhaa ya maendeleo. Walisema Wakenya wanafaa kupatiwa fursa ya kutumia haki yao ya kidemokrasia ya kupiga kura bila mwingilio wote. Musicheze kura ya Wakenya. IEBC ndiye imepewa jukumu la kikatiba la kusimamia kura. Kama IEBC na upungufu wowote, itawaandikia, iwaitishe, muwasaidie. The democracy of our country is in another level. They cannot interfere with the election of this country. You must stop those games of pretending that you can form teams to oversee our elections. IEBC is properly funded and IEBC is properly led. Hamuna kazi ya kuambia IEBC kile watafanya.